Usiku ule ulikuwa tulivu sana, ule utulivu ambao unafanya kila sauti ndogo isikike kwa nguvu ya ajabu. Amani alikuwa akitembea peke yake kwenye bustani ya mji, sehemu ambayo kwa wengine ilikuwa tulivu, lakini kwake ilikuwa hifadhi ya mawazo yake. Ghafla alimuona msichana mrembo aliyeketi pale peke yake, gauni lake jeupe likicheza kwa upepo. Mwanga wa taa za bustani ulimgusa uso wake, na Amani alihisi kama anaona mtu kutoka ndotoni. Tabasamu dogo lilionekana usoni mwake, na bila kusema, Amani alijua hii ilikuwa mwanzo wa kitu kisicho cha kawaida. Lakini kile ambacho hakujua ni msichana huyu alikuwa na siri ambayo ingeweza kubadilisha kila kitu. Na siri hiyo ingeanza kufunguka kabla jua halijachomoza. Amani aliketi karibu na msichana, akihisi uwepo wake ukiwa wa ajabu na wa karibu. Kadri dakika zilivyokuwa zinaenda, aligundua kuwa msichana huyu alikuwa akijua mambo mengi kuhusu maisha yake, mambo ambayo hata marafiki wake walishindwa kumwambia. Ukimya wa usiku ulijaa hofu na mvuto, wakati Amani alihisi uhusiano wa kipekee kati yao. Kwa mara nyingine hakukuwa na hofu, lakini kulikuwa na fumbo kubwa. Kila neno la msichana lilimfanya ajisikie kama hii si mara ya kwanza. Wakati Neema alipoanza kusema kuwa tuna muda mfupi sana pamoja, moyo wa Amani ulidunda kwa hofu na shauku kwa wakati mmoja. Hii ilikuwa mwanzo wa uhusiano wa kipekee, ushuhuda wa siri iliyozidi kuwa ya kushangaza kila sekunde. Kadri alfajiri ilivyokuwa ikikaribia, Neema alianza kufifia polepole mbele ya macho ya Amani. Sekunde chache tu baadaye alitoweka kabisa. Amani alibaki peke yake, akiangalia pale ambapo msichana alikuwa amesimama. Alikuwa hawezi kuelewa, je, alikuwa anaota au hii ilikuwa kweli? Lakini hisia zake zilikuwa halisi, na kumbukumbu ya tabasamu lake la Neema ilibaki ndani yake. Hofu na mshangao vilichanganyika na hisia ya kuvutiwa na kilichokuwa kinasubiri kufunguka katika usiku ujao. Usiku ujao, Amani alirudi bustani ile bila kufikiri sana. Miguu yake ilimpeleka pale pale kama kipeo cha moyo wake. Neema alikuwa tayari ameketi kwenye benchi lile la zamani, utulivu wake ukiwa wa kawaida, lakini macho yake yaliyojaa huzuni na hadithi isiyoisha. Hapo Amani alijua kwa mara nyingine kwamba hii si kawaida. Kila neno, kila tabasamu, kila hali ya utulivu zilikuwa ishara ya kitu kikubwa zaidi. Ndipo alipoanza kuelewa kuwa Neema alikuwa na uhusiano wa kipekee naye, labda aliweza kuonekana tu kwake kwa sababu ya kipengele kilichobaki katika ulimwengu huu wa watu hai. Baada ya siku kadhaa za kufikiria, Amani alirudi bustani ile kutafuta ukweli. Alikutana na mzee mmoja aliyekuwa akikaa pembeni ya bustani, uso wake ukiwa na miaka mingi ya hekima. Mzee huyo alianza kusimulia hadithi ya msichana mmoja, Neema, aliyepoteza maisha yake kwenye ajali ya gari karibu na bustani ile miaka 10 iliyopita. Kila maelezo yalikuwa yanayolingana kabisa na kila kitu alichokuwa amekiona na Neema. Hapo Amani alielewa ukweli wa kutisha, msichana aliyekuwa akikutana naye kila usiku hakuwa hai. Lakini kifo chake hakikuwa mwisho. Roho yake ilikuwa imebaki, ikiruhusiwa kuonekana usiku tu. Kadri usiku ulivyokuwa unaingia, Amani alijua kuwa lazima akabiliane na ukweli. Alipofika kwenye benchi, Neema alikuwa tayari, tulivu, lakini macho yake yalionyesha huzuni na uchungu wa miaka mingi iliyopita. Neema alikiri ukweli wa kifo chake, lakini pia alikiri kitu kingine, roho yake haikuwa imeondoka. Kila alfajiri ilikuwa ikimlazimisha kuondoka, lakini kadri alivyokaribia Amani, mapenzi yaliibuka katika moyo wake. Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, alihisi huruma, furaha na upendo wa kweli kwa mtu ambaye hakuweza kuwa hai tena. Kadri usiku ulivyokuwa unaendelea, Amani na Neema walianza kutumia muda wao kwa upendo kamili. Walicheka, walikumbushiana ndoto na kumbukumbu, na kila sekunde iliyopita ilikuwa ya thamani isiyo na kifani. Lakini ukweli wa kusikitisha ulikuwa pale, Neema hakuwezi kubaki milele. Mara zote mapenzi yao yalikuwa chini ya kikomo, na kila usiku walipokuwa pamoja, walikuwa wakikaribia mwisho ambao hawakuweza kuubadilisha.
Neema alijua ukweli huu kwa dhahiri. Kulikuwa na usiku mmoja tu uliobaki. Usiku wa mwisho ulikuwa wa kipekee. Bustani ilionekana tulivu, lakini hisia za amani na neema zilijaa nguvu isiyoelezeka. Walikaa kimya, kila mmoja akihisi thamani ya kila sekunde. Kadri mwanga wa alfajiri ulivyokuwa ukijaza bustani, Neema alianza kufifia. Hii ilikuwa mara yake ya mwisho. Kila tabasamu, kila hisia, kila kumbukumbu, vile vilihifadhiwa ndani ya moyo wa Amani. Na alijua hata kama yule msichana angeondoka, mapenzi yao hayakuishi milele. Siku chache baadaye, Amani alirudi bustani ile moja kwa moja. Benchi lile lile, mwanga wa jua wa alfajiri ukiwa unaangaza na upepo mdogo ukigusa majani. Aliona ua mdogo wa jeupe alilolipokea Neema katika usiku wao wa mwisho. Hapo alielewa kweli moja, Neema bado alikuwa pale, si kwa mwili, bali kwenye kumbukumbu na ishara za ulimwengu. Kadri Amani alivyoketi pale, alijua jambo moja, upendo wao haukuzimika, haukuisha, haukuchukuliwa na muda. Hata kama roho ya Neema iliondoka, kila alfajiri, kila upepo, kila kumbukumbu vilimfanya Amani ahisi kuwa kweli walikuwa pamoja. Na pale pale, katika bustani ile tulivu, Amani alijua ukweli wa maisha, baadhi ya upendo hauishi kamwe.